ఈ నిమ్మరు టీవీ. అస్సలాము అలైకుం వరహ్మతుల్లాహి వబరకాతు. ఇన్నల్ హమ్దులిల్లాహ్ అల్హమ్దులిల్లాహి నహ్మదుహు వనస్తయీనుహు వనస్తహది వనఊజు బిల్లాహి మిన్ షురూరి అన్ఫుసినా వసయ్యియాతి అమాలినా మన్ యహ్దిహిల్లాహు ఫలా ముదిల్లలా ومن يضلل فلا هادي له اشهد ان لا اله الا الله وحده لا شريك له واشهد ان سيدنا وحبيبنا وعظيمنا محمد رسول الله الذي ادى الامانه ونصح الامه وكشف الغمه وجاهد في الله حق جهاده حتى اتاه اليقين ربي اشرح لي صدري ويسر لي امري واحلل عقده من لساني يفقهوا قولي اما بعد دوزangu mnotufuatilia popote pale mlipo leo walillahi alhamdu tumekuja na mada adhim mada ambayo nina imani katika zama na karne za leo kila mmoja itakuwa ni mada yenye kumhusu kutegemeana na mazingira tunayoishi. Tukumbuke kwamba wanadamu katika hii ardhi tunapoishi tuna madhaifu na weakness nyingi sana. Wanadamu tuna sifa ya kutokupendana. Wanadamu tuna sifa ya kutokuhurumiana. Wanadamu tuna sifa ya kutokuheshimiana. Wanadamu tuna sifa ya kila mmoja kujiona yeye bora kuliko mwingine. Hizi ni katika sifa ambazo wanadamu anapokuwa nazo akazikithirisha huwa zina madhara makubwa sana. Lakini leo maudhui ninayotaka kuzungumza na wewe, rafiki yako uliye naye ndiye adui yako au ndiye mwenza wako? Kuna watu wanawaamini sana watu kupita maelezo. Naweza nikasema kikulacho kinguoni mwako. Kwa nini nimekuja na mada kama hii? Kabla sija kueleza sababu ya kuja na mada kama hii, ni kwambie ndugu yangu, katika ya maisha tunoishi usimuamini mtu kupitiliza. Kiumbe anaitwa mwanadamu usimuamini 100%. Wako ambao wanaweza wakaaminiwa 100%, babako mzazi, mama yako mzazi, lakini kinyume na hapo usimpe mtu nafasi ya 100%. Watu wengi sana waliingia kwenye matatizo makubwa baada ya kuwaamini watu kupita maelezo. Lakini pia ndugu yangu, ni kwambie kitu, huyo unayemwamini leo na kumpa siri zako zote, hivi siku atakayo kuja kugeuka kuwa adui yako utafanyaje? Waulize watu, mtafute mtu ambaye unajua huyu mtu ametendwa, analalamika, mimi nimetendwa, nimeumizwa. Mtafute mtu wa namna hiyo, alafu muulize aliyekutenda nani. Mara nyingi atakwambia adui yangu wa leo ni yule ambaye alikuwa rafiki yangu mkubwa sana. Mara nyingi maadui zetu sisi ni wale ambao waliwahi kuwa marafiki zetu. Kwa sababu wameshakujua kila kitu, wanakujua nyendo zako kila kitu, na wewe umejisahau, umemwamini mtu kidhani kwamba yeye ndo kila kitu kwako. End of the day anakuja kukufanyia mambo meusi kiasi ambacho unakuja kustaajabu. Nataka niwaambie, rafiki yako wa leo ndio adui yako wa kesho, kama adui yako wa leo alikuwa rafiki yako wa jana. Hili kila mtu alizingatie. Lakini pia tusipende kuwapa watu siri zetu kwa kuamini kwamba wanaweza kuzitunza na tutakuwa tuko salama. Ikiwa kitu umeshindwa kukitunza wewe mwenyewe, hakuna mtu anayeweza kutunza kitu chako. Hili swala kila mmoja anatakiwa lizingatie. Sasa basi, hebu tuingie katika maudhui yetu. Haya ninayozungumza inawezekana ukao huyaelewi. Kama hunielewi, rudi katika Qur'ani. Pale Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alipotuelezea kisa cha Yusufu na ndugu zake, ndio utanielewa mimi nasema nini. Sikiliza, Mwenyezi Mungu anasema, laqad kana fi Yusuf wa ikhwatihi ayatun lisailin. Mkitaka kujua watu wanavyoishi, mkitaka kujua maisha ya watu wanavyoishi, basi angalieni Yusufu na ndugu zake, mtapata majibu ya maswali yenu mengi kuhusiana na maisha ya wanadamu. Kwa ndo maana nikakwambia
Usimwamini mtu asilimia zote, mpe mtu nafasi ndogo kwenye maisha yako. Hebu angalia mfano hapa Allah alivyotuambia, tuangalie kwenye kisa cha Nabii Allah Yusuf. Nini tutajifunza? Hebu turudi tuangalie sasa. Kidogo tu kwa uchache. Nabii Allah Yusuf alipokuwa mtoto mdogo sana, aliota ndoto. Ndoto aliota ilikuwa inaashiria kitu. Alipoamka asubuhi alimwambia babake, ukiangalia Qur'ani na note inasema, wa ifqala Yusufu li abihi, kumbukeni Yusufu alipomwambia babake. Anakumbushwa mtume namna ya kuishi na ndugu, namna ya kuishi na marafiki, namna ya kuishi na majamaa. Anaambiwa Yusufu alisema kumwambia babake, alisemaje? Ya abati, ewe baba yangu, inni raaitu ahada ashara kaukaban, mimi nimeziona nyota 11, washamsa walqamar, na jua na mwezi, raaituhum li sajidin, nimeviona vitu hivyo vikinisujudia. Sasa hebu angalia hapa, hii ndoto tuichukue katika mifano ya leo. Kwa zama hizo Yusuf kaona nyota, jua, mwezi vikimsujudia. Katika zama za leo ni mfano sasa. Tuje katika zama zetu sasa. Ni mfano wewe unaonitazama, mdogo wako ama wewe mwenyewe umeamka asubuhi, umeiota hiyo ndoto, halafu unawasimulia ndugu zako, jamani mimi nimeota ndoto usiku wa jana, naapishwa na kuwa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, mfano wake yani. Sasa ndio ndoto mfano aloota Nabii Allah Yusuf. Anamwambia babake, nimeota jua, mwezi, nyota vinanisujudia. Unajua babake alimwambia nini? Ya bunayya, la taksusu ru'yaka ala ikhwatik. Ya salam. Angalia Qur'ani ilivyotuelezea, Yusuf anakatazwa na babake, anaambiwa hii ndoto usiwasimulie ndugu zako. Hakuambiwa usiwasimulie marafiki zako. Hakuambiwa usiwasimulie jirani zako. Aliambiwa hawa ndugu zako, hawa unaolala nao, unaokula nao, unaocheza nao, hii ndoto usiwasimulie. Sasa kwa sababu Yusuf alikuwa ni mtoto mdogo, hakutegemea kama babake kuna siku angemwambia hilo neno. Hakutarajia. Yeye alidhani ingekuwa ndoto ya furaha, babake angemruhusu ongea na ndugu zake. Yusuf alimuuliza babake, kwa nini nisiwasimulie ndugu zangu? Babake akamwambia, fayakidu laka kaida, hawa ndugu zako watapambana hii ndoto isifike kwenye malengo yake. Kwa maana hawa ndugu ulionao ndio watakaotumika kublock ndoto yako isiende. Ndio nikakwambia hawa ni ndugu. Vipi rafiki? Ndoto ngapi ndugu yangu umeota unamsimulia rafiki yako? Ndoto ngapi ndugu yangu umeota unasimulia kwa wanawake, unasimulia mashoga zao? Ukiamka tu, basi shoga nikwambie, jana nimeota niko na Mama Samia. Msifanye huo mchezo. Huyu mwingine asiwe rafiki yake, bwana ndugu yangu, jana rafiki yangu nimeota nimeingia Ikulu, nimekuwa. Usisimulie hivyo vitu, kwa sababu huyu unayemsimulia, na ukitaka kujua kipimo wewe kwamba huyu rafiki yako ni rafiki kweli au rafiki mnafiki au rafiki wa namna gani, ukitaka kujua wewe msimulie leo kana rafiki yako, msimulie neema yote ya kuitunga tu, itunge tu, msimulie alafu mtazame usoni. Mfano tu, mwambie bwana, jana nyumbani kwangu nimekuta barua kutoka serikali ya mtaa, wananiambia kwamba naitwa niende kwa mkuu wa mkoa, kuna kazi imepatikana hapa nikafanye kazi. Alafu mtazame usoni. Anapopokea ile taarifa yako utajua kabisa huyu ni hasidi wala sio rafiki. Kwa binadamu tuko hivyo, na binadamu tulivyo sasa. Unajua kuna mtu anaweza akawa amekuzidi kila kitu kwenye maisha. Ana magari, ana majumba, ana mashamba, ana watoto na ana wake pengine wanne. Lakini wallahi siku wewe ukija kupata kibaisikeli tu, ukamwambia bwana jana nimepata baisikeli, anaumia. Sasa anaumia nini? Na hali ya kuwa wewe amekuzidi kila kitu, bado anaumia. Binadamu tuko hivyo, anaweza akawa amekuzidi kila kitu, lakini still bado wewe ukipata kitu kidogo tu anaumia. Hawa ndo wanadamu. Sasa leo mzee Yakub anawaambia watoto wake, anamwambia Yusuf, usiwasimulie ndugu zako hii ndoto. Lakini kwa sababu Yusuf ni mdogo, hakuelewa babake ana maana gani, akatoka akawasimulia. Jamani, ni kana kwamba anawaambia ndugu zake, jamani
jana mimi nimeota na apishwa Ikulu. Sasa ndoto kama hii ndio ilikuwa ndugu zake waifurahie? Ilikuwa ndo furaha bwana, mashallah, mdogo wetu anakwenda kwa mtu mkubwa. Badala yake wakati Yusufu anawasimulia wao wanatazamana sasa. Huyu anataka kutupanda kichwani. Sasa asifike kwenye hiyo ndoto. Kitu ambacho ndugu yangu usichokijua ni kwambie, kuna watu kwenye haya maisha, believe or not, kuna watu kwenye haya maisha wanakujua wewe. Kama Mungu anakupa umri wa miaka 20 mbele ijayo, utakuwa nani, utaishije na utapata nini? Wallahi kuna watu wanayajua hayo mambo. Bali kuna watu wanamjua mtoto aliyezaliwa leo, akimkamata tu anajua huyo mtoto kama akipata miaka 40 mbele atakuwa nani, ataishije na atapata nini. Kuna watu wanajua hilo. Mahali shahidi ni wapi? Tunakwenda kwa ushahidi eh. Mahali shahidi ni wapi? Rudi kwenye kisa cha Firauni na wale waganga wale. Siku ambayo Firauni aliota ndoto, umekuja moto umeunguza nyumba zao, akawaita waganga wake akawaambia, nitafsirieni ndoto hii. Unajua alimwambiaje? Miaka 5 ijayo mbele baba, kuna mtu atazaliwa. Huyo mtoto akizaliwa akifikisha miaka 40 ndo atakayekuja kumaliza ufalme wako. Umeiona hiyo? Yaani miaka 5 ijayo atazaliwa mtoto, mama yake Musa hata dalili ya mimba hana. Lakini hawa jamaa washajua kwamba kuna mtoto atazaliwa ndani ya miaka 5 ijayo, na huyo mtoto akifika miaka 40 ndo atakuja kuwa mtawala, atapindua utawala wa Firauni. Umeona mambo yalivyo? Sasa kuna watu wanajua, ndio maana tunawaambia usimwamini mtu kupita maelezo. Maalasafu shadidi, msiba mkubwa mama zetu, dada zetu wanapokuwa wanajifungua tu. Yaani mtu yuko hospitali akishazaa tu anapiga selfie, mambo yako Instagram, mambo yako Facebook. Oh, haikuwa kazi rahisi. Wewe dada yangu, wewe hatari hiyo. Haikuwa kazi rahisi. Kuna mtu unajua unapiga picha yao unarusha, anaihusudu. Hivi unajua kuna uchawi ni wa picha tu. Kuna uchawi, mtu anachukua picha yako, ile picha inachukuliwa na ya kwako inachukuliwa nyavu, ile nyavu inatandikwa juu, zile picha zinachomwa moto, zikishachomwa moto inachukuliwa majivu ya zile picha zinachanganywa. Kuna kitu kikifanywa hapo baba, mtu anakufanya atakavyo kupitia picha. Kwa hizi teknolojia pia zimekuja kutuingiza kwenye matatizo. By the same times, anaweza mtu akachukua simu yako akaingia kwenye akaunti yako ya Instagram au Facebook, akadownload picha zako akaenda kuziprint. Baada ya kuziprint akazitoa, akienda kuzichoma, kuna mambo akifanya, kuna dawa akichanganya, wewe unakuwa ni mtumwa wake. Anachokitaka utafanya, na kama alikuwa mtu anakutaka hata kimapenzi atakupata tu. Kwa sababu gani? Wanatumia uchawi wa mfumo ya picha. Kuna watu wengi washaunganishwa kupitia picha tu. Mtu hajawahi kukuapproach hata siku moja, lakini anacheza na picha zako, na unajikuta mwenyewe unaanza kumuwaza, unaanza kumuota. Inatokea mahala unamuota mtu ambaye wala hujawahi kumjua, nimemuota. Halafu kuna siku unakutana naye kwenye daladala au unakutana naye mahala popote, unasema huyu kama nimemuona wapi? Umemuona kweli kwenye ndoto yako? Kumbe pengine ni rafiki yako tu kwenye Facebook, kaamua kuchukua picha kafanya mama. Haya mambo yapo. Kwa hiyo kuna watu wanaona mtu miaka 10 ijayo, 30 ijayo atakuwa nani. Kwa hivyo mfano mdogo upo katika hicho kisa cha Musa na Firauni, lakini hata katika kisa hiki cha Yusuf na ndugu zake tunamuona hapa Nabii Allah Yusuf alayhi salatu wasalam. Picha ndoto yake inawafanya watu kujua huyu mtoto akikua atakuwa nani. Na tabaan ndoto Yusuf aliyota akiwa na miaka 4 au 5 ilikuja kutimia baada ya miaka 40. Na hapa ndo tunaambiwa kuna mambo unaweza ukayaseti leo yakatimia baadaye. Kuna ndoto unaweza ukaota leo, majibu yakaja baada ya miaka kadhaa mbele. Na angalia hapa, kuna kitu kingine tunajifunza hapa. Nimekwambia laqad kana fi Yusuf wa ikhwatihi ayatun lisailin. Hapa kuna kitu kingine tunajifunza. Kitu gani? Yusufu huyu ni mtume wa Mungu. Kwanza hilo uelewe. Na Allah ndiye anamlinda yeye mwenyewe. Pamoja na utume wake Yusuf, ndugu zake walipambana kuzima ndoto yake, na mapambano aliyoyafanya, si Yusuf kwamba hakupita kwenye matatizo, alipita. Si kwa sababu yeye ni mtume wa Mungu Allah akasema nyinyi mnataka kumuingiza kisimani, haingii. Mnataka kumuingiza gerezani, haingii. Si Mungu aliruhusu, mnapanga kumuingiza kisimani, muingizeni. Walipomuingiza, Allah alicheza pati yake wapi? Kumleta Jibril akamletea kiti. Ndugu zake walipoona kwamba Yusuf sasa anastahili kuuawa, walimchukua wakamwomba baba yao,
Wakaambia tunakwenda naye Yusuf kwenda kushindana shindana kujifunza funza kuchunga chunga. Mzee Yakubu hapa aliongea kitu ambacho kitu hichi wazazi wengi huwa wanakifanya kwa watoto wao. Usimpe mtu udhuru. Mara nyingi mtoto kwa mfano unamtuma dukani, unamwambia wewe usije kanirudi hapa saa 4 za usiku. Alafu kaja kuniambia kulikuwa kuna foleni, umeona? Kwa mtoto umemtengenezea udhuru. Kwa hivyo atacheza, akishacheza atarudi hizo saa 4 za usiku, alafu atakwambia mama au baba kama ulikuwepo nini? Vile vile ilikuwa foleni, umemtengenezea udhuru. Hapa Yusuf mzee Yakubu anawatengenezea udhuru watoto wake. Anawaambia naogopa msije mkamchukua Yusufu akaliwa na nini? Na mbwa mwitu. Yakula hudhiibu, ataliwa na mbwa mwitu. Alipoambia hivi hao walipomchukua Yusuf kumuingiza kwenye kisima wakati wanarudi, ehe, tukatoe udhuru gani? Wakasema mzee si alishasema, wakamweleza udhuru ule. Hichi kisa ni kirefu, kinahitaji muda wa kutosha kukizungumzia. Nukta yangu sio kuzungumzia kisa cha Nabii Yusuf. Nukta yangu kuangalia baadhi ya mambo ili kujenga hoja katika mada yangu kwamba watu hawaaminiki hivyo. Leo unamwamini mtu kupita maelezo, unampeleka mpaka nyumbani kwako, alafu unamwambia jisikie uko nyumbani, habithi la amali. Wewe huyu unajua kwamba nyumbani kwake ana mke huyu. Alafu na hapo unamkabidhi nyumba ajisikie yuko nyumbani. Alafu na wewe una mke. Maana yake unataka kumwambia mke wako awe nani? Mke wake. Na kuna wanaume wengine ndio maduyuthi wa ajabu zaidi. Eti unamkuta mwanaume yuko na chumba kimoja, maisha ya dayo, yuko na chumba kimoja, alafu ana skrini kubwa hivi kanunua, alafu siku za mechi za mpira zile zinacheza timu fulani fulani, basi anakusanya marafiki zake kwenye chumba kimoja na mke wake kwa popo wanaangalia mpira. Duyuthi khabithi la amali. Na mke wako yuko hapo, wewe ni duyuthi wali ya juu sana. Mkewe kakaa maskini, kajikunyata, akienda kukoga chooni, anatoka na maguo guo, kajivingisha vingisha. Nini janaume limekapae na wenzake, wanaangalia mpira. Huu ni uduyuthi, na asiyekuwa na wivu, haingii pepo, ni ujinga. Matokeo yake unalia, na wanawake wanaathirika na vitu vidogo vidogo. Leo nikupeni siri, ambao pengine wengi hamjui. Mwanamke wako, yani namaanisha mke wako, kwa wewe mwanaume, na mwanamke pia kwa mume wako, hatakiwi kuonekana na mtu yoyote ila kwa dharura sana. Yaani uko nyumbani kwako, kapiga hodi mwanaume, wewe ni mwanamke, unasikia wewe ni mwanaume, kapiga hodi mwanaume mwenzio, mwambie mkeo nenda ndani kwanza, nenda chumbani kwanza. Ongea na mwenzako. Yule mwanaume akianza kuuliza, "Bwana vipi? Shemeji yuko wapi? Muulize na husu. Wewe umenifuata mimi, mfuata shemeji yako hapa." Hakuna. Leo mtu anachukua mpaka simu, "Bwana ongea na shemeji yako." Anampigia simu. Unajua wewe sauti zinavyoathiri. Matokeo yake mtoto wa kike sauti ya asalamu alaykum, wa alaykum jamaa akikata simu anasema mtoto ana sauti nzuri, umeumia tayari. Ni nini umekaribisha haya mambo? Kwa hiyo usimwamini mtu 100%. Na wanawake pia mlishawaamini watu kupita maelezo, wamewadhuru. Sasa hichi ni kisa cha Nabii Yusuf. Nimeeleza ndugu zake walivyomgeuka na kumletea madhara makubwa kwa sababu aliona anafanikiwa tu. Tuondokane katika zama hizo za maisha hayo. Na Yusuf kilichompoza, tumesema hichi kisa tutakuja kuzungumza kwa mapana zaidi. Kuna mada tutaizungumzia, tutazungumza kwa nini Yusuf alipata misukosuko ile. Mdomo ndio ulimponza. Yusuf katika tabia zake alikuwa hana kaba. Tunasema wenyewe sema hana kaba. Yaani Yusuf alikuwa hawezi kuweka jambo. Kwa kule kusimulia ndio kukamletea matatizo makubwa. Tuachane na Yusuf sasa. Hebu tuje tuangalie sasa maisha ya leo. Mimi binafsi kuna jambo limenitokea na ndio maana nikasema watu waaminiki 100%. Siku moja nikiwa ofisini kwangu pale Mbagara pamoja na Kigamboni, ofisi mbili Kigamboni pamoja na Mbagara, nikiwa ofisini kwangu walinijilia watu wawili. Sikiliza hii story ili uone kwamba mtu waaminiki kwa 100%. Walinijilia watu wawili, wanawake hawa, watu wazima wa makamo kiasi, lakini walikuja na mtoto wao. Mmoja katika wale wanawake akaniambia, "Sheikh, mtazame huyu mtoto." Nikamwambia nimemuona. Akasema ukimtazama huyu mtoto wewe unahisi kama atakuwa na umri gani? Mimi nikamtazama nikasema huyu anaweza kuwa na miaka 3 au 2.5. Yule mama akaniambia hapana, huyu mtoto ana miaka 5. Lakini ukimtazama yule mtoto, shingo yake imepinda, mikono yake imepinda, miguu yake imepinda, haongei kama wale watoto wenye mtindo wa ubongo. Nadhani anafahamika watoto namna hiyo. Akaniambia, "Sheikh, huyu mtoto wangu ana miaka 5. Lakini miezi miwili iliyopita nimetoka India kumpeleka huyu mtoto. Wahindi wamenitibia, mwisho wamekwama, mtoto karudi vile vile.
Sasa nilikuwa napitia pitia kwenye akaunti za YouTube hizi, nikakutana kuna mada moja umeizungumzia, imani yako ndiyo nguvu yako. Wakati tunaizungumzia ile mada, ndani ukazungumza kwamba Allah ashindwi na lolote, na ukatoa mifano mle ndani ya watu waliokuwa na imani. Na taban, na mimi nakwambia tena, imani yako ndiyo nguvu yako. Tafute mada, utajifunza vitu vingi sana. Watu waliokuwa na imani, na wallahi ukiwa na imani thabiti, ukiamini hakuna jambo linaloshindikana mbele ya Allah, jambo lolote linakwenda. Fanya dua, fanya maombi, fanya nini, Allah ukimwamini 100%, jambo lako halina kipingamizi, linakwenda. Sasa yule mama anasema, wakati napitia kwenye mitandao nikakutana na hiyo mada, nikavutiwa, nikaona nije kwako unisaidie kumponesha wa mtoto wangu. Nikamwangalia, nikamuuliza, huyu uliokuwa naye hapa ni nani? Akasema, huyu ni mdogo wangu. Mashallah, kama kuna tatizo. Nikasema, je, hizi shida zako tuzungumze pamoja au mdogo wako atupishe? Akasema, hapana, tuzungumze tu hapa hapa, sina tabu naye, mdogo wangu tunapendana sana. Akaanza kunipa wasifu wa mdogo wake. Ananiambia, mimi na huyu mdogo wangu shekhe, mimi yani ni zaidi ya ule udogo wa kawaida unaotazama. Huyu ni sijui nikwambieje. Anasema, mimi ninafanya kazi ya serikali. Mdogo wangu sasa hivi kidogo Mungu kampa mtihani, hana kipato. Sasa mimi ninavyoniona hapa, huwa sifanyi kitu chochote, lazima nifanye na huyu. Kwa hiyo iwezekani hapa niingie peke yangu? Ananiambia, mimi hata nikiingia kwenda kununua nguo, sababu yeye ni mfanyakazi wa serikali afana hela. Ukisikia kaenda shopping, anunui vijora vya 15-20. Yeye akienda ananunua nguo ya milioni, 600,000, 700,000. Anasema, shekhe, mimi nikiingia dukani nikinunua nguo moja kama ni milioni, lazima nitoe milioni 2 nivae na mdogo wangu. Anasema, juzi nilikuwa nimekopa mkopo wa gari kazini, baada ya kumaliza mkopo nimemkopea na mdogo wangu, ni gari kubwa Range. Anasema, kwa hiyo mimi na mdogo wangu hatuna tatizo lolote, lolote tutafanya pamoja. Kwa hivyo tuambie ama fanye unataka kufanya. Kambia, sawa, unajua sisi tunaofanyafanya hizi kazi za dua, wakati fulani hatutakiwi kuzungumza mambo ya watu hadharani pakiwa na watu wengi. Hata kama mtu kaja na mzazi wake, by the same times una uhuru wa kumwambia, bwana, kama ukae pembeni, kaa pembeni. Nakumbuka kisa kilitokea maarufu. Siku moja kuna mtu alituletea binti yake. Tunamuuliza na shida gani binti, anatuambia, bwana, huyu binti yangu Kila ikija posa, binti anakataa. Alafu ana shetani mkali kweli kweli, anapandisha, anavunja vyombo. Wakati fulani alikuja mtu kumposa, basi binti yule alikuwepo. Tunamwambia tu, bwana, umekuja kuposwa. Ile anasema tu, nimekubali. Basi muda ule ule shetani akapanda, akavunja vitu mbele ya bwana harusi mtarajiwa. Bwana harusi akaona, mbele yangu anayafanya haya. Jamaa kalakona, akasema nitarudi, akalakona. So bwana anasema, tumekusikia shekhe unasaidia watu, hebu mtibie binti yetu. Sasa unajua sisi katika vipaji ambavyo Allah katoa, wako watu wa namna hiyo. Ukimtazama mtu unajua huyu anasema, anachokisema, anamaanisha, anakuaje. Basi tukamwambia sawa. Tukamwambia, mwambie nyinyi wazee, tokeni nje tuongee na huyu binti. Walivyotoka nje, mimi nikamwambia huyu binti, sikiliza wewe. Wewe huna jini, huna shetani. Ila niambie una tatizo gani. Niambie nikusaidie. Binti akasema, shekhe, nimezunguka sehemu zote na wazee wamenipeleka sehemu nyingi, hakuna mtu aliyogundua tatizo langu isipokuwa ni wewe. Shekhe, ni kweli mimi sina jini, sina shetani. Namuuliza, haya, kwa nini unavunja vyombo? Kwa nini wakija wachumba na wakataa? Anasema, shekhe, mimi nimeathirika kisaikolojia. Unajua kuna watu wana maradhi ya kisaikolojia tu. Ndio nakuta mtu anapandisha. Kuna mmoja naye alinichekesha zaidi. Anasema, hivi shekhe, kwa nini mtu anapandisha mashetani? Nikamwambia maradhi. Akasema, Milo, nimepandisha shetani wa mchongo. Nikamuuliza, ni upi? Akasema, unajua nilikuwa nina mawazo, nadaiwa kodi ya nyumba, watoto wajala, mara mtoto kaja hela shule, basi nikajikuta ile mawazo mpaka shetani akapanda. Kwa anasema wakati mwingine mashetani wanapanda mashetani wa mchongo. Sasa huyu akasema, mimi sina jini kweli, isipokuwa nina shida. Ipi? Akasema, shekhe, mimi kwetu dada zangu wote wameolewa, mimi ndo wa mwisho katika watoto wa kike. Na wote wameolewa, kila mtu kakutwa akiwa mzima, maana yake bikra. Sasa mimi nimeshafanya mchezo mbaya, kwa sina ile bikra. Sasa naona haya, nitakapokwenda kwa mume nitachekwa kwamba mimi mtoto mdogo ndo nimeyafanya ya mambo. Kwa hivyo ninanitokezea, naamua kujifanya na mashetani ili nikatae ndoa, hata mwisho wangu wa mchezo usijui ni lini. Kwa ndo maana najifanya na mashetani. Nikamwambia sawa, sasa mimi nitakusaidia kwa unatakiwa ukubali kuolewa. Nasema utanisaidiaje? Nikamwambia subiri. Tukamwambia wale wazee ingieni. Basi walivyokuja, nikamwambia bwana, binti yenu ana jini mkali kweli kweli. Bado kidogo anitafune hapa. Wazee wakastuka. Sasa nikamwambia, lakini inshallah tumeongea naye huyu jini,
kakubali kutoka lakini katupa sharti. Ah, alhamdulillah, wazee wakashukuru. He, sharti gani? Tukaambia sharti alilotoa anasema tukitaka atoke ujini atatokea mdomoni, mko tayari? Ah, na atoke tu. Tukaambia lakini kasema akitoka mdomoni mtoto wenu atakuwa bubu. Subhanallah, kesi nyingine. Njia sharti lingine, tukaambia sharti lingine kasema atokee masikioni. Ah, sawa. Tukaambia lakini kasema akitokea masikioni binti yenu atakuwa kiziwi. Sharti lingine tukaambia atokee machoni, akitokea machoni binti yenu anakuwa kipofu. Yote kwa ngumu. Sharti lingine tukaambia, sharti lingine akasema atokee sehemu za siri. Ila akitokea sehemu za siri binti yenu atakuwa hana bikira. Yaani atamvunja ile bikira ndo atoke. Wakasema hiyo sahali, hiyo ni afadhali basi. Ni bora atokee huko. Kaambia basi, kwa hiyo binti yenu mkimkuta hivyo, manake mjue ni huyo jini, si kwamba kafanya mchezo wote. Sema saa. Basi kumbe siku hiyo kaja mtu kuposa. Wale wazee wakamuita kwa siri, akamwambia bwana, binti yetu bwana ana matatizo ya mashetani, shetani alisema kadha, kwa ukimkuta ana ihtilafu hiyo basi ujue ni shetani. Yule mume akasema, ah, mimi niko tayari kumuoa, nampenda tu itakavyo. Akamuona wala si bikira yule binti. Ikawa nini? Tumesevu katika mifumo hiyo. Sasa huyu mama na pamoja na ndugu yake wanapendana sana kupita maelezo. Kwa akasema chochote naweza tukasema pamoja hapa. Tukamwambia sawa. Haya, alivyotueleza shida yake, mimi nikamwambia sasa kwa leo sitoweza kukufanyia dua, bali leo nitakupa dawa. Basi muda ule ule mama anamwambia mdogo wake, tuinuke tuondoke. Mdogo wake anamuuliza kwa nini? Anasema mimi sijaja kufata dawa hapa, nimekuja kufata dua. Namuuliza kwa nini unasema hivyo? Anasema shekhe, wewe una dawa kuliko Wahindi. Nimekuambia mimi nimeenda India. India wenyewe Wahindi wameshindwa kumtibu mtoto kwa dawa zao. Wewe una dawa gani kuwashinda Wahindi? Kama uwezi shekhe, niache niondoke zangu. Mdogo wake akamwambia, dada, wewe ndo uliingia YouTube, kisha wewe ndo ukanitumia mimi linki tumwangalie huyu shekhe. Mimi nikakwambia twende tukamuone. Leo unakuja hapo wewe ndo unakataa tiba, na shekhe ndo anajua tiba za kufanya. Kwa hivyo mruhusu tuwafanye kila anachoweza, anachona kiko sawa. Dada mtu akamtazama mdogo wake akasema, kwa sababu wewe ndo umeniambia, basi niko tayari nitafanya tiba. Kwa sababu wewe ndo umeniambia, niko tayari. Aya shekhe, nipe hiyo dawa. Unajua kwa nini mimi nilimwambia sitomfanyia dua kwanza? Kwa sababu Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema, tadawau ya ahlal Qur'ani, fanyeni na dawa nyinyi watu mnaotumia Qur'ani. Yaani kuna watu wanatumia Qur'ani peke yake, si mbaya. Fihi shifau, ndani ya Qur'ani kuna shifa. Mwenyezi Mungu anasema, wanunazilu minal Qur'an ma huwa shifa. Tumeteremsha katika Qur'ani kile kinachoitwa shifa. Lakini tuelewe kuna utofauti kati ya tiba na shifa, kuna utofauti. Na ndio maana hata katika asali Mwenyezi Mungu anasema, wa auha rabbuka ila nahali anitakhidhi minal jibali buyuta wa minashajari wa mimma ya'rishuni thumma kuli, mpaka mwisho. Alafu anasema kitatoka kinywaji ndani yake, mukhtalifun alwanu wa fihi shifaa'un linnas. Kinywaji hiki ni tiba kwa watu, ni shifa kwa watu. Tiba na shifa ni vitu viwili tofauti. Sasa mimi nikamwambia yule mama kwamba ukiwa utasema hivyo utakosea, wewe kubali kukupa dawa, kesho uje nitakufanyia dua. Ile mama akasema, kwa kweli mimi imani yangu ilikuwepo kwenye dua peke yake, dawa hizi hapana. Basi tukampatia dawa fulani hivi, ni dawa ndogo sana ukiitazama, lakini ni dawa ambayo inakwenda kufanya kazi kubwa sana. Naiona hii dawa humu ndani. Hii dawa ndio tulompatia ile mama, na ilikuwa ina mambo makubwa mno hii dawa. Yaani hii dawa ukiitumia, mambo yalokwenda kutokea ni yapi? Sikiliza kilichotokea. Baada ya kumpa ile dawa, tukamwambia dawa hii nenda kajipake wewe, ni mfumo fulani wa mafuta. Tukamwambia nenda kajipake mwili wako wote, halafu nyingine utatia kwenye chetezo. Chetezo tunakijua, utatia matone fulani yale mafuta utajifukiza, halafu nyingine utampaka mtoto wako, nyingine utatia kwenye ndoo ya maji, kiduchu tutia katika ndoo ya maji, kogea kwa leo, fanya hivyo, halafu kesho urudi. Yule mama akasema sawa, niko tayari kwenda kufanya hivyo, lakini na ombi moja. Lipi? Akasema huyu mtoto sikai naye mimi. Mimi ni mfanyakazi wa serikali, sina time ya kukaa na huyu mtoto. Kwa hiyo anakaa na mdogo wangu. Na huyu mtoto kamzoea mdogo wangu kuliko alivyonizoea mimi. Kwa hiyo nakuomba Sheikh, ikiwezekana ni dawa akaifanye mdogo wangu. Nikamwambia hapana.
hii dawa lazima ufanye wewe. Akasema sasa shekhe inakuwaje? Nikamwambia lazima ufanye wewe. Mdogo mtu akamwambia dada, shida iko wapi? Kwani dawa inafanywa siku ngapi? Nikamwambia siku moja. Akasema dada, kama ni siku moja, acha kafanye. Kafanye leo, lala na mtoto, kesho nitakuja kumchukua mwenyewe mwanangu, maisha yataendelea. Dada mtu akasema, kwa sababu umesema wewe mdogo wangu, basi nitafanya kama ulivyosema. Taban, subhanallah, akachukua ile dawa akaondoka. Siku ya pili majira ya saa 12 asubuhi, ofisi sijafungua, yule mama akaanza kufika yeye. Mimi saa 2:30 saa 3 nafika ofisini, namkuta yule mama macho yake mekundu. Dada mtu sasa amefika macho mekundu kama vile alikuwa analia muda mrefu. Nikamuuliza vipi? Anaambia shekhe, najuta kwa nini nimechukua ile dawa, najuta. Namuuliza nini kimetokea? Anasema shekhe wangu, yaani ningejua mimi ile dawa bora hata nisingechukua. Kwa nini? Anasema jana nimeona mabalaa makubwa. Namuuliza balaa gani? Ndio anaanza kunisimulia sasa. Sikiliza anachokisema. Ananiambia shekhe, usiku wa jana nilipokuwa nimetumia ile dawa, kikawaida yangu mimi ikifika baada ya swala ya baada ya swala tulisha, nikilala wasiamki mpaka kwenda kuswali alfajiri. Anasema ajabu jana, kila usiku unavozidi kwenda ndivyo usingizi unavoniruka. Nikaanza kukulaani, sikufichi, nikawa nakutukana kwamba dawa gani nimepewa hii sasa, ikiwa maisha yangu ndo haya, usingizi sipati. Shekhe nilikuwa ananiambia, nilikuwa na chat na watu mpaka kila mtu ananiaga usiku mwema, usiku mwema, nabaki peke yangu. Naingia kwenye magrupu na chat mpaka watu wanaaga good night, nabaki peke yangu. Shekhe nikaanza kukulaani, nasema mambo gani sasa, sina usingizi. Lakini picha lilianza ilipofika majira ya saa 8:30 saa 9 hivi. Anasema mida hiyo ilipofika, nusu nimelala, nusu niko macho, nikaangalia kwenye mlango wangu, nikaona kabisa ukuta umejiachia pap. Alafu yani kama ule ukuta ulikuwa umehifadhi mtu, sasa umejiachia, ule mtu katoka afu kajifunga. Sasa nikaanza kujiuliza, mimi nimelala au niko macho? Akili nyingine inaniambia uko macho. Basi nikawa natazama ule ukuta, mala safi shadid, akatoka mtu akawa anasogea pale nilipo, akasogea mpaka karibu na mimi. Alipofika pale akaanza kuizunguka kile kitanda nilichokuwa nimelala. Sasa nahisi kabisa yimbo na kama niko macho mimi, naona kakizunguka mara saba kile kitanda. Alipomaliza hapo akajifungua hapa kifuani, alikuwa amevaavaa mabuvibui vibui hivi na mashangashanga fulani, akatoa kama kiusinga fulani hivi, akachovya kwenye kibuyu ambacho alikuwa amevaa kifuani kwake. Sasa anasogea karibu nilipo mimi. Wakati ananisogelea, anataka kunichapa na ule usinga. Sasa anataka kunigusa hivi usoni. Mimi akili ikaniambia, ukikubali kuguswa na ule usinga umekwisha. Sasa nikapeleka mkono kupush hivi. Anasema nilipopushi, nilikuwa najua sitogusa mtu, pengine nipo kwenye ndoto ni kivuli tu. Nikaona nimepiga kweli mkono mtu. Ah, nikapata ujasiri, nikapeleka mkono hivi, nikajikuta nimemkamata mtu. Sasa tunavutana, nimwachie nimshike. Nikakumbuka kwenye kitanda changu pembeni kuna switch ya taa, nikawasha. Nilipowasha taa, nilipoangalia, niliyemkamata alikuwa ni yule mdogo wangu niliyekuja naye hapa kwako shekhe, wa baba mmoja mama mmoja. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Kikulacho kinguoni mwako, kikulacho kinguoni mwako. Sasa anasema baada ya kumuona ni mdogo wangu, nikapata hasira, nikamkunja, nikamfikisha mpaka ni kinguzo cha ukutani hivi, kisha nikamuuliza, mdogo wangu ni wewe au kuna mtu anajifananisha au kuna shetani kajifananisha? Akanijibu, ni mimi mwenyewe. Wewe picha kusoma ujui, hata picha uone. Anasema shekhe, jibu lile uzalendo ulinishinda, nikampiga kofi. Piga kofi, akaenda kujipiga kwenye kiwambaza ukuta. Nikamuuliza tena, ni wewe? Akaniambia, sikiliza, kama unataka nikwambie chochote mimi, turudi kule kule kwa shekhe wako yule alokufanyia hii dawa, ndio mimi nitasema ukweli. Nikamuuliza, yuko wapi sasa? Akaniambia, kaniambia nikifika hapa nimpigie simu, atakuja. Nikamwambia, haya, mpigie. Ajabu ya Rahman. Kapiga simu, kaweka load speaker. Sisi wenyewe tutamani tuingie uvungu wa meza. Yaani yale majibu aliyojibu yule mdada, sisi wenyewe tutamani tuingie uvungu. Yaani tunaogopa sisi. Yule dada yake unajua amezaa huyo mtoto mmoja, akamzaa kwa njia operation. Sasa anampigia simu mdogo wake, uko wapi? Mimi nishafika kwa shekhe. Anamwambia, tuliza mshono wewe, mimi nakuja, hebu tulia. Subhanallah. Dada mtu analia kwa kwiku, anatetemeka. Anatetemeka, tukamwambia tulia, ndio binadamu, ndio maisha yalivyo, tulia.
Mdogo wake anakuja, mimi sasa nikaona hii ni hatari, hawa ni ndugu hawa. Nikasema sasa nimtengeneze udhuru. Nikamwambia sikiliza, dada yako ametuletea kesi hapa. Anasema amekukamata. Ila mimi siamini kwa sababu kuna jini huwa ana tabia ya kuvaa sura za watu na kujifananisha na watu. Inawezekana huyo jini kakukumba. Na hii niwaambie wapenzi wafuatiliaji, kuna jini mmoja anaitwa Swario, ni jini hatari sana. Huyu jini ana tabia ya kukopi picha za watu na mara nyingi anakopi kupitia kwenye kioo. Yaani wewe ukiwa unajiangalia kwenye kioo hivi bila ya kufanya dua. Ndio maana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema, mtakapokuwa mnajiangalia kwenye kioo, hebu someni dua. Kuna dua maalum ya kujiangalia kwenye kioo. Usiposoma ile dua, huyu jini Swario anakuja nyuma yako. Anachokifanya jini huyu, anaanza kufanya vitendo anavyovifanya. Wewe humuoni. Ukijikuna anajikuna, ukijiweka vizuri anajiweka vizuri. Ukiondoka pale kwenye kioo, anasogea yeye. Akishasogea sasa huyu jini, yeye anaanza kuchukua sura yako taratibu, anaifinyanga mpaka anaipata, alafu anatoka nje. Akitoka nje sasa, anaanza kufanya matukio kwa sura yako, anaweza kuwafuata watu kwenye ndoto akawatisha, akawachawia, anaweza kukuta watu wamekaa pale akafanya tukio la ajabu akapotea, anaweza kuingia supermarket au akaingia kwenye duka lolote akaiba kitu kwa sura yako akakimbia, watu wakawa wamekuona wewe na kamera zikakunasa wewe, kumbe maskini ya Mungu wala usiki. Nini? Ni huyu Swario. Ni jini hatari sana sana, tujichunge naye. Jini huyu Swario ndo anayetengeneza maradhi ya kifafa. Jini huyu anatengeneza maradhi ya kifafa. Kuna baadhi ya watu wana kifafa, wanadhani ni kifafa cha kweli, kumbe cha huyu jini. Anafanyaje jini kutengeneza maradhi ya kifafa? Ukimuona mgonjwa wa kifafa ambaye mwezi sijui ukiwa mchanga anadondoka, si mwezi, wewe ujiulizi maradhi ya kifafa yanahusiana nini na mwezi? Naam, mahusiano yapo. Mahusiano yao yametengenezwa na huyu jini. Kaatengenezaje? Huyu jini ana tabia ya kwenda kwenye mwezi. Kwenye ule mwezi ukiwa unapiga ukiwa mkali pale, yule jini anauchukua ule mwezi anauvaa, yani anachukua miangaza ile ya mwezi anaiakisi kwenye mwili wake. Akimaliza, kwa sababu Mtume anasema inna shaitana yajiri min bani adama majiri ya damu, sio? Mashaitani wanaingia katika mili ya wanadamu kupitia mishipa ya damu. Sasa yule jini anataka kumfanyia ubaya mtu fulani. Mathalani anataka kumfanyia ubaya Abdallah au Saidi au Ali. Jini huyo anachokifanya, alisha kukopi kwenye kioo, sasa anataka kuja kukuharibu. Anachokifanya, anaichukua ile miangaza, halafu anakuja anakumurikia, anaileta mizima ile miangaza ya mwezi. Akishaimurika kwenye ubongo wako, anaitafuta sehemu maalum katika kila kichwa cha mwanadamu, kuna sehemu maalum inaitwa lubu. Allah ameita maya dhakaru ila ulul albab. Sasa huyu jini anaimurika hiyo lubu. Akishaimurika ile lubu kwa miangaza ya mwezi, ile miangaza ya mwezi inakwenda inaitafuna ile lubu. Inakuwa ni kama vile unavyoona nazi iliyoliwa na mwezi. Ndivyo ubongo wako unakuwa hivyo, sehemu ya lubu. Ukishapauka ule ubongo, sasa hapo unakuta mtu sasa anaanza kutengeneza tatizo la kudondoka. Ndio mnamuita ana kifafa, kumbe imetengenezwa na huyu shetani kwa mifumo ile lubu. Ameiakisi ile lubu, ameweza kuidhibiti. Sasa anakumiminia ile miangaza. Na ukitaka kujua kwamba miangaza ya mwezi ni hatari sana, miangaza ya mwezi ni hatari kuliko ya jua, fanya hivi. Siku moja, hebu fua nguo wakati wa jua, wakati wa mwezi, mara mwezi kali. Fua nguo ambao unajua nguo hii haina sifa ya kupauka, alafu yanike kwenye mwezi. Asubuhi utakuta ile nguo imepauka. Hata kama haina sifa ya kupauka, zinasifiwa hii haipauki, yanike kwenye mwezi, kwenye mwangaza wa mwezi. Ni nini? Mwezi unapausha ule. Kwa hivyo inakula sasa ule ubongo wako, ndo unakuta na maradhi ya kifafa. Lakini adui mkubwa hapa nani? Ni huyu jini ambaye anaitwa Swario. Sasa jini huyu ndo anakopi sura za watu kwenye kioo. Sasa ndo nikamwambia yule mama, inawezekana huyu jini kakopi picha yako ili akugombanishe na dadako. Subhanallah, jibu alonjibu sasa. Yaani watu wana kazi zao bwana. Anaambia, "Ah shekhe, hakuna cha jini, ni mimi mwenyewe." Nikamuuliza, "Na maana wewe ni mchawi?" Akasema, "Wewe si shekhe wewe. Wewe unijui kama mimi mchawi sio mchawi." Nikaona sasa hapa nikiendelea kuhoji nitamtia mtu hasira zaidi. Nikamwambia, "Haya. Kwa nini unamfanyia hivi dadako? Na wewe ndio unahusika kwa huyu mtoto?" Akamtazama dada yake alafu akacheka. Akasema, "Kwanza dada ashukuru bado yuko na Mungu. Ashukuru sana." Kivipi? Akasema, "Yani leo mimi ndo nilikuwa naenda kumaliza." Yani huyu dada leo alitakiwa amke asubuhi afunge turubai hapo kwamba ipo kwenye msiba. Una bahati sana dadangu. Subhanallah.
Namuuliza, kwa nini unamfanya hivi? Anasema, shekhe, huyu dada mwenyewe anajua kwa nini nafanya hivi, asizuge hapa. Namuuliza, dada mtu vipi? Dada mtu anasema, wallahi shekhe, mimi sijui chochote. Mdogo mtu akasema, kwa kuwa anajifanya ujui, sasa nitakwambia. Ananiambia, shekhe, sikiliza, mimi na dadangu tumeolewa siku moja, saa moja. Baba yangu alikwenda kumshika mkono, shemeji yangu alivyomaliza akamshika mkono mume wangu, muda mmoja. Ila wiki mbili kabla ya ndoa yetu, huyu dada yangu pamoja na mama yangu walitoka, walienda kwa mganga, kwa waganga, kwenda kuangalia ndoa itakuwa nzuri kwa nani na itakuwa mbaya kwa nani. Waganga wakasema, ndoa itakuwa nzuri kwangu mimi mdogo mtu na itakuwa mbaya kwa dada yangu. Kivipi? Wakasema, mimi mdogo mtu nina nyota ya kizazi, dada yangu hana nyota ya kizazi. Dada kwa roho yake mbaya akamshawishi mama na yule mganga waibadilishe nyota ya kizazi iende kwake, nyota isokuwa na kizazi ije kwangu. Sasa mimi wakati naendelea kutafuta mtoto, mume wangu anakaribia kuniacha, waganga tuliowapata wakafichua hii siri. Nifanyeje ili na mimi nipate mtoto? Wakasema, nachotakiwa kufanya ni kumtoa kafara mtoto wa dada yangu. Anasema, ndio nilikuwa nakwenda kumtoa hivi. Subhanallah. Nikamgeukia dada mtu nikamwambia, haya, kumbe umelianzisha mwenyewe. Dada mtu akasema, shekhe, wallahi mama yetu bahati nzuri iko hai, sijawahi kwenda kwa mganga yoyote, na hayo mambo anajua mimi sina kabisa. Wakavutana vutana mtu na dadake, mwisho wa siku mdogo mtu akaamini kwamba dadake usiki na ule mchezo. Akadondoka chini, akapiga magoti, akamwambia, dada nisamee, waganga wamenidanganya. Hivi waganga wengine muogopeni Mungu ndugu zangu. Anakuja mtu unamdanganya, unamfitinisha. Na nyinyi Waislamu na hata wasiokuwa Waislamu, si vema kwenda kufanya tiba mahala ambapo unajua huku kabisa unakwenda kufitiniwa, unakwenda kudanganywa. Kuna watu wapo hapa hawajui, hawana chochote wanachojua kwenye tiba. Wao wanajua maslahi ya pesa. Yaani wao wanaangalia pesa watakayotoa kuliko huduma wanayotoa. Ni hatari sana. Hasa ule dada mtu anasema, shekhe, mimi niko tayari kumsamehe mdogo wangu, lakini na sharti lipi? Akasema, sharti la kwanza, nataka amponeshe mwanangu. Mimi namgeukia namwambia, vipi? Akasema, shekhe, bahati mbaya mimi najua kuroga, sijui kuagua, siwezi kumponesha mtoto. Sasa tunafanyaje? Mimi nikamwambia, basi mimi na sharti langu pia. Lipi? Nikamwambia, nataka uache uchawi. Ukiacha uchawi, mimi nitamsaidia huyo mtoto. Akasema, shekhe, niambie vitu vyote nitaacha, lakini uchawi siwezi kuacha. Namuuliza, kwa nini? Anasema, shekhe, wakati nimekamatwa na dada, hawa watu walionifundisha uchawi, anasema mimi sikuwa mchawi kabla, mimi sikuwa mchawi na dada anajua, mimi nimepata uchawi nilipokuwa naangaika kutafuta tiba, mara leo kafuke hiki kaburini, mara kesho kafanye kile, nikajikuta ndo nakuwa mchawi. Sasa wameniambia siri ya uchawi sitakiwi kuitoa. Nikisema natoa siri yao au nikisema naacha uchawi, basi jua la leo hili halitozama, ila nitakuwa nipo kwenye kaburi langu. Kwa maana wataniua. Dada mtu akaniuliza, shekhe, kwani wachawi wanaweza kuua? Nikamwambia, tena dakika sifuri tu. Akaniambia, lakini mchawi anawezaje kuua bila Mungu kutaka? Nikamwambia, wachawi anaweza kukuua hata Mungu hajataka. Na hii nakwambieni, unajua kuna mtu mwingine akikaa huko anajisemea mwenyewe, mimi bwana mchawi, wanaongea vitu kama hivyo, hawezi kukubwa bwana mpaka Mungu. We mzee, watakuwa na Mungu ana hajatia saini na hajui. Ushahidi uko wapi? Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anatuambia, inna man akthara yamutu min ummati ba'da al-qudrati wal-qada bila aini. Mtume anasema wengi, tena inna harfu nini inajulikana hiyo, taukidi wa nasbi, halafu akthara ismul mubalagha, manake katika watu wa fani wanayajua hayo mambo, hakika wengi wengi katika watu wangu watakufa kabla Mungu hajasaini. Yani kuna watu sisi tuko hapa duniani tunawasomea hitima, kwa Mungu hawapo. Yani nyinyi mnasema fulani bin fulani, Allahumma fillahu warhamhu waskanu fijana, Mungu anasema nani sasa huyo, yuko wapi? Hajafika kwake na hajasaini, wapo kwenye maisha mengine. Kwa hiyo, kwa maana hadithi ya mtume tukichua katika uhalisia wake, inna akthara, maana yake kama mtaani watakufa watu nane kwa siku, basi wawili tu ndo wamekufa kwa ahadi ya Mungu, wengine wote bado wapo wanaendelea na maisha mengine. Na ndio maana ukiota ndoto kuna mtu amekufa siku za nyuma sana, ukamuota ndo anakufa sasa, yani labda anapata ajali, au umemuota umeenda kwenye msiba mtu ambaye alikuwa kashakufa, sasa umeota unaenda kwenye msiba wake, maana yake huyo mtu sasa ndo anakufa kweli. Kwa kule sasa wameshindwa kumzuia, anakufa kweli. Mambo yako namna hiyo. Sasa
huyu bwana huyu bibie akasema sasa mimi siwezi kuacha uchawi kwa staili hiyo. Nikamwambia hapana, wewe uchawi utaacha, wewe kubali tu, haya mengine niachie mimi. Akasema kama shekhe unanipa imani kwamba utanifanyia kitu ambacho achawi hatonigusa, basi mimi niko tayari kuacha uchawi. Kaambia sawa, nikachukua dawa. Naiona ile ile. Nikamwambia dawa inaitwa al-ibtal. Dawa kazi yake ni kubatilisha sihiri, inaitwa al-ibtal. Inabatilisha uchawi wa aina yoyote ndani ya mwili. Nikamwambia hii dawa hii utaichukua, naenda chooni kule, kavue nguo zako, jipake mwili mzima, alafu vaa urudi hapa. Basi akachukua dawa yule mama, akaenda kujipaka mwili mzima akarudi. Sasa tunapiga story, anajikuna kila kona, namuuliza nini? Anasema shekhe, ni kama kuna viwembe vinaingia kwenye mwili wangu. Nikamwambia naam, hizo chari za kichawi zinafutika. Unajua sisi wanadamu tunaoishi wengi tunatembea na chari za kichawi. Na mtakupa ushahidi ujijue kwamba unazo chari za kichawi au huna. Very simple. Kama kwenye ndoto zako umewahi kuota unakula vyakula usingizini, ndugu yangu, una chari za kichawi. Na unapoota unachukula chakula usingizini, umekula vitu vya aina tisa. Umekula jicho la bundi aliyekufa, umekula damu ya hedhi ya mwanamke, umekula, yani vitu tisa hivi vinatengenezwa na wachawi, alafu vinaletwa katika mfumo wa biriani au wali nyama au ndizi nyama, unaletewa wewe, unajiona unakula chakula. Tena mwingine akiamka asubuhi anajisifu, mimi siku hizi darueshi, kwani naletewa vyakula usingizini bwana nakula? Wewe umekula uchawi mzee. Na huo uchawi unaokula ni sumu inayoitwa taina. Wachawi wana sumu yao inaitwa taina. Hii sumu yaweza kuletwa live, ukaletewa mkononi au kapuliziwa. Ndio kuna wakati mtu ukiwa umekaa unajisikia kama mapigo ya moyo yanapiga ba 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 ba. Ukijisi namna hiyo, sisi watu tunasemaje? Ah, kuna mtu ananitaja, kuna mtu anakutaja. Ni kweli unatajwa, lakini unatajwa uchawini. Yaani kuna watu washakunuilia fulani bin fulani au fulani binti fulani, tumuharibie kitu fulani. Ndio moyo wako. Unajua nyinyi Mwenyezi Mungu anatupenda sana. Huu mwili wako unaoona wewe mwanadamu, Allah akakuwekea sensa, signal maalumu ambapo kuna kitu tofauti kikiingia kwenye mwili utajua. Kwa mfano leo kila kitu kibaya, tumbo litakwambia grrr, utalisikia, utajua chakula nichokula leo hiki sio safi. Ama kuna kitu kimeingia kwenye jicho, jicho lako litakataa, utasikia yale maumivu unaosikia, si kwamba kuna mshipa umemegwa, si kwamba kuna sema, yale maumivu jicho linakwambia, e bwana, kuna kitu kimeingia kinifai huku. Kikiingia kitu puani, bahati mbaya utapiga chafa, ile chafa inakwambia kuna kitu kimeingia sio sahihi. Basi na uchawi ukiona ingia una signal hivyo hivyo. Lakini watu ile walijui. Kuna ishara zinatokea, watu wanatafsiri tofauti. Kwa mfano mtu unapowashwa mkono, mkono sehemu hii ukiwasha, watu tunasema hela, sio? Mambo mzako vipi? Itakuwa hela. Mara ngapi umewashwa na mkono na ukopata hela? Mara ngapi? Sio hela. Ni signal kwamba bana tayari kuna uchawi umeingia katika mwili wako. Jicho kucheza peke yake natikisika, ni signal kwamba tayari kuna kitu kimeingia. Mdomo unatikisika peke yake, wahalu majara na mifano kama hiyo. Kwa hivyo Mungu ametuwekea miili yetu ina sensa hii, kwamba inajua sasa hivi inafanywa uchawi, sasa hivi bakteria kaingia wa malaria, sasa hivi, yani miili yenyewe inajitibu yenyewe na inajipa taarifa yenyewe. Mungu katuumba hivyo. Sasa huyu bibi anasema vile vyembe, nikamwambia hizo ni chari za kichawi zinafutika. Watu wengi tumechanjwa. Kwa hiyo ishia ishara hizo, una chari za kichawi, ukiwa unaotaota nyoka mara kwa mara, chari pia za kichawi, dalili kuota kwenye masherehe, mashughuli ipo kwenye ngoma, kuota unaosha vyombo, kuota unakula vyakula singizini kama hivyo, ama kuota unakimbia sana alafu mahala unapokwenda ufiki, kuota unatembea kwenye service road, yani barabarani, lakini unapita service road. Hizi ndoto tusizipuuze. Kuna mada itakuja hapa hapa Mtoro TV, tunasema usizipuuze ndoto, na nitaeleza ndoto gani hasa hazifai kupuuzwa. Wewe tufuatilie ama umfuate Abul Qasim katika channel yake. Pia unaweza kumtafuta Abul Qasim online TV, utanipata. Mtoro TV utanipata. Kwa namba za simu pia 0713205010, 0759205010, waweza kunipata kwa namba hizo. Pia unaweza kupiga kwa Zanzibar 0779781328, waweza kunipata huko. Sasa huyu mama tulimalizana naye kimtindo. Tulimalizana naye vipi? Kampa ile dawa, alipojipaka kusikia ile maumivu makali muda ule, baadaye akarudi nyumbani. Aliporudi nyumbani siku ya pili asubuhi akarudi akaniambia, shekhe, jana bwana vichekesho. Nini? Akaniambia, bwana, nawasikia watu nje wanaulizana, ile nyumba ndo hii au sio hii? Manake wamepoteana wachawi.
hawajui nyumba iko wapi. Ile dawa alitumia kwa kufukiza pia inawapoteza wachawi. Alhamdulillah akaitumia, baadaye akaniambia sasa shekhe, na mimi nataka nipate mtoto wangu vipi? Nikamwambia basi nitakupatia dawa. Tukampatia dawa nyingine hii hapa. Hii dawa ina mchanganyiko wa dawa kama saba hivi. Mbali na hii aliptwalu, haya ni mafuta. Tunayo mafuta yanaitwa mafuta ya zaituni ya pomu ndani, mafuta ya mkunazi yapo humu ndani, na mkunazi Mwenyezi Mungu ameueleza na sifa nyingi sana. Moja tutosheka nayo aliposema Mwenyezi Mungu inda sidratil muntaha. Hapo palipo mkunazi hapo mbinguni ndo panapomaliza matatizo. Mkunazi miongoni mwa sifa yake huwa una tabia ya kutengeneza moto, kutengeneza cheche. Ndio pale aliposema wajannaha rujuma li shayatin, sisi tumetengeneza vimondo kuwapiga mashetani. Mashetani wanapokwenda kuangalia habari zetu mbinguni, kuna wakati unaona kama kuna nyota imeanguka hivi. Sasa vile vimondo vinatoka kwenye mkunazi. Hata hii mkunazi tulionayo hapa ardhini, ukichukua majani saba ya mkunazi ukayatumbukiza kwenye ndoo ya maji, ukayasomea zile sura saba, kuanzia inatoinaka kushuka chini, yani inatoinaka kulia kafiruna tabatiada kulia kulhuwallahu falaki nasi, ukamaliza na fatha, ukazisomea hizo mara saba saba, halafu ukaona koga au nakunywa, wewe maradhi ya majini na mashetani umeagana nayo. Kwa hivyo dawa hii ndani yake kuna mafuta hayo aliptwalu. Sasa kuna dawa hii hapa ambao wale walokuwa wanataji watoto, hajapata watoto, lakini pia kuna watu safari zao hawaendi vizuri. Safari zetu hatuendi vizuri, nikisema hivyo nadhani naeleweka vizuri sana. Maanake unaambiwa uchukue gari kutoka labda Mbagara mpaka Kariakoo. Dereva ushapewa gari, abiria wako kaingia. Twende tu Kariakoo. Basi ukipiga start ushafika Kariakoo. Abiria anakuuliza, "Tuko wapi hapa?" Unamwambia hapa tushafika Kariakoo. Anakwambia, basi mimi nilikuwa nataka nipite pale kwa Aziziali, kuna mzigo ni uache kidogo afu ndo tuje Kariakoo. Basi nirudishe kwa Aziziali. Unaanza kumwambia hii haiwaki tena mpaka isukumwe. Balaa hilo, atasukuma mpaka lini? Ni mtihani. Sasa chukua hii gari lako lisiwe linasukumwa sukumwa. Ni dawa nzuri sana. Humo ndani mtakuchajieni mchanganyiko wa hizi dawa. Hii kwa wanawake ambao pia hawaingii kwenye ada zao kwa wakati, ama wakiingia wanapitiliza, ama wanawake ambao wakipata ada zao wanapata maumivu makali sana, tumia hii dawa. Nakwambia ina mambo makubwa sana. Hii dawa inaitwa An-Nisa, ama inaitwa Gift of Family, yani zawadi ya familia hii dawa. Kwa wale ambao kwamba wanasikia matumbo yanaunguruma, kuna mtu mwingine akikaa hivi tumbo linaunguruma mpaka unadhani simu yake inaita, bana simu yako umeka vibration, kumbe tumbo linaunguruma, tumia hii dawa utaona maajabu makubwa sana. Kwa wale ambao kwamba wana maradhi ya vidonda vya tumbo, tumia hii dawa. Dawa hii ndani yake kuna dawa za aina tano. Kuna dawa inaitwa Ainisun iko mundani. Kuna dawa inaitwa Shimari iko mundani. Kuna dawa inaitwa Abdalasini iko mundani. Kuna dawa inaitwa Watu ipo mundani. Kuna dawa inaitwa Mjafari, kuna dawa inaitwa Mkunazi na Razianji. Ziko saba. Dawa hizo ukizipata, ukizichanganya, unaipata hii dawa, ni ya unga hii dawa. Ndani kuna unga humo ndani. Itumie dawa hii katika mtaratibu ambao tutakuelekeza, Mwenyezi Mungu atakufanyia wepesi. Alhamdulillah, ndani ya miezi tisa akajifungua mtoto wa kiume kwa njia salama kabisa. Japokuwa palitaka kuyumbishwa kidogo siku ya kujifungua, ilikuwa ni hatari. Muda umefika, miezi tisa imekamilika, mimba mtoto hataki kutoka, madaktari wakimpima wanasema njia ndogo. Salala. Na mimi ndo wanawaambia watu, wewe mwanamama unaokwenda kujifungua, umefika hospitali afu ukaambiwa njia ndogo. Swali moja tu la kujiuliza, aliyeifanya njia ndogo nani? Hivi Allah kweli ajalie umepata ujauzito alafu bado akubania kwenye njia? Lengo lake nini? Na Allah anasema katika Qur'ani, thumma sabila yasara. Mungu anasema njia ya uzazi tumeifanya kwa nyepesi. Sio Mungu, tusimsingizie Mungu. Hilo jambo hajafanya Allah. Hilo jambo kuna viumbe wanafanya. Hawa mashetani hatari katika ile aina nne za majini maaba. Kuna shetani anaitwa Moldami, ndio anawafanyia wanawake wengi. Shetani huyu ana uwezo wa kuiona mimba ikiwa na siku moja, anaitafuna. Ndio utakuta kuna mwanamke mwingine anapata period yake vizuri, mada zake zinaenda vizuri, mirija iko sawa, hashiki tu mimba. Kumbe ana ujini maskini, anaitafuna mimba ikiwa na siku moja tu. Kuna mwanamke mwingine, yeye kila akishika mimba ikifika miezi mitatu minne inaharibika. Kuna mwingine ikifika miezi tisa lazima azae kwa operation. Huyu jini anafanya michezo. Unapozaa kwa operation anafanyaje huyu? Anaweka kishipa maalum kinaitwa irkatun. Akikiweka hicho kishipa hicho, kinachofanyika kwako wewe mwanamama, unaambiwa una njia ndogo.
Utakuta mwanamke mwingine mimba inakwenda kukaa nje ya mfuko. Madaktari anamwambia mimba yako iko nje ya mfuko uzazi. Swali la kujiuliza, nani kaiweka pale? Ni Allah kweli? Ina maana Allah ajui mimba zinakaa wapi? Sio kweli. Huyu jini Muldami ana tabia hiyo kuhamisha mimba. Kwa wanaume kuna jini inaitwa Kardami. Huyu anakaa kwenye uti wa mgongo. Jini huyu mwanababa unapotaka kukutana na mwenzako, jini huyu anachokifanya anatengeneza joto kali sana, anaunguza zile sperms tokea ziko kwenye mgongo. Maana Mwenyezi Mungu anasema falyanzuril insanu mimma khuliqa, khuliqa mimma indafiq yakhruju min baini sulbi wa taraib. Maji ya uzazi yanatoka baina ya uti wa mgongo wa mama na uti wa mgongo wa baba na mifupa kwenye mbavu za mwanamke. Kwa hivyo huyu jini anakwenda kukaa katika uti wa mgongo, anatengeneza joto kali, anaunguza zile sperms. Matokeo yake sperms zinafika kule zikiwa tayari zimekwisha haribika. Kwa matatizo kama hayo na safari huendi vizuri, basi hii dawa ndani kuna ainisuni, ndani kuna abdalasini, ndani kuna shimari, ndani kuna mjafari, ndani kuna uwatu, ndani kuna razianji. Hizi dawa ukizichanganya pamoja utazitumia katika utaratibu ambao utaelekezwa. Sasa kwa watu wenye manuksi manuksi, mambo hayaendi, wachai wanakuzonga nyumba yako, tumia dawa hii inaitwa al-ibtal. Hii utajipaka, hata wale wenye manuksi na magundu yaliopitiliza, hakuna kitu unachokifanya kazi haziendi, basi dawa hii itakusaidia sana. Utatumia kwa nje. Hii hapa utatumia kwa ajili ya kunywa ndani, maradhi yote ndani ya tumbo mashallah, na kukuweka mambo yako sawa, basi utatumia hii. Dawa hizi inshallah unaweza ukazipata utakapowasiliana nasi kwa namba za simu zinazopita hapo. Niwashukuru kwa kunisikiliza. Niwaambie tu, tusiwaamini watu kupita maelezo. Ishi nao kwa upendo, ila usiwaamini. Tumwamini Allah na mtume wake na wazazi wetu, ndo wafaa kuaminiwa kwa 100%. Wengine wote tuishi tumejuana, tuishi hivyo kwa sababu adui yako mjui. Kumbuka, rafiki yako wa dhati na yeye ana rafiki wake wa dhati ambaye sio rafiki yako wa dhati. Walafu wa minkum, wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Asantum wa jazakumullahu khair. Hii ni Mtoro TV.